mtazamaji wa Mashariki Media TV, karibu sana kuungana nasi leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambako tunaenda kwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kusikia habari toka kwenye mitandao ikisema kwamba kamanda Fieka Adui ameweza kufariki kwenye vita ya huko Mikenge. Acha tuwaletee picha halisi na habari za ukweli kuhusu habari hizo ambazo zimeweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. Fata hapa nani anazungumza na nini imetokea kuhusu kamanda Fieka Adui huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunasema jambo na karibu tena. Jambo journalist. Ndio, tunapata taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba wewe umefariki kwenye mapambano ya huko Mikenge. Labda ilikuwa vizuri watazamaji na wasikilizaji wetu wa Mashariki Media TV wapate kujua ukweli uko wapi na wewe unapatikana wapi kwa sasa. Asante sana. Mimi siko Mikenge, niko mgrupema ya Runingu, fasi ambako kunaitwa Kato, Kitabu kwenye kuko M23 ndo kwenye tuko kwa sasa. Ndio, habari hizo zimezagaa na wazia kwamba hata na wewe umekusha kuziona picha zako zinazagaa kwenye mitandao kwamba umefariki kwenye vita ya huko Mikenge na Twigwaneo. Ungetuambia vizuri kwa sababu wale wadui ambao mnapambana nao ndio wameweza kuzagaa picha hizo. Unajua Wanyarwanda kushindwa kwao ndogisi wanafanyaka vile, lakini tariki 3 ya hii mwezi tuko nayo, tulipigana na adui na tukajengua adui mahali alipokuwa, na wale wa raia wa Kitusi wa Kinyarwanda ambao walisikia kama tuko tunapiga wa ndugu zao, hao ndio wenyewe walizungurusha hiyo habari kusema ya kwamba mimi James Fieka Adui nimekufa. Lakini ni kuambia serikali yetu na raia yote ya Kongo ya kwamba tuko kabisa timamu na tuko hapa kufroka Togo Kitabu, tuko tunakadiriana na adui ndio kwenye tuko kwa muda huu. Na aliko namna gani? Je, adui mnaendelea kukabana nao mkiwapiga, ama labda habari iko namna gani kwenye shamba la vita huko? Kwenye shamba la vita vitu viko kabisa mzuri kabisa. Tulipiga adui hiyo siku tariki 3 ya hii mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2026, na adui tukamjingua, na mpaka hivi tuko tunakadiria naye, tunachunga uongozi kwa sababu sisi tuko ni unite ya speciali ambayo inaongozwa na Delfe Kamanda Ngoma Nzito, na mimi kama vile James Fieka Adui mimi ndo msemaji wake, na ndio maana nimekaba tope hapa kuchunga ordre ya unite speciale ya mzee General Ngoma Nzito, na ndio maana ningali hapa kwenye fro ili tuendelee kukadiria adui. Ndio, na tukiendelea kukumalizia na wewe kwa sababu kwa wakati huu tunazungumza huko kwenye mapambano hapo maeneo ya huko Katobo na Kitabu huko. Hali ya unité speciale yenu ambayo inaongozwa na Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito inaendelea namna gani baada ya kuunda hiyo kikosi ambayo mnaungana na majemadari wengi? Kwa kumalizia vikosi vyenu vya unité speciale vinajipanga namna gani kwa sasa maeneo yote ambako vita inakuwa ikipambana kwa wakati huu? Asante sana. Vikosi vyetu kabisa viko ngari kabisa, tuko imara kabisa bila tatizo yote. Antuka unité speciale yenye kuongozwa na Ngoma kabisa iko mfuko kwa kuchapa adui, kwa sababu tunachapa Mirengwe, Mikenge, Parugezi kule fasi zote, na hapa mtetwari ya Uvira huku Katobo tunaendelea kabisa kukadiria adui mpaka Kageregere na kushusha adui mpaka tuhakikishe kabisa adui amerudia kwenye alitoka. Antuka unité speciale ambayo inaongozwa na Delfe Kalembe Ngoma Nzito kabisa inaendelea kufieka adui bila tatizo yoyote. Ndio, na hizi hali za hawa wadui wenu mara kwa mara kuweza kutapanya habari zako kwenye mitandao kwamba wewe umefariki, si mara ya kwanza, tumewahi kuona tena hivyo picha zako.
Kwa nini wanafanya hivyo? Ni woga ama inatokana na nini kutapanya hizo habari? Adui ni mboga amoga ile kabisa, kiwa kabisa na banda kwenye mfumo sana sana. Adui kiwa na banda kwenye vilima vya Kageregere, na ndio wakati anapenda kupiga mafoto zangu na kuandika ya kwamba mimi James Feka adui nimefariki. Lakini ile ni kunipandisha grade, ile ni kuambia tu adui ameshindwa na alishashindwa, na hapa kwenye tuko bila adui haonekani. Adui hana nguvu tena, ni mwoga sana. Kwa muda kidogo kabisa mtasikia napiga adui bila tatizo yoyote. Labda una neno gani la mwisho kamanda, kwa kumalizana na wewe, kwa sababu leo ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, ili wapate kujua kwamba wewe ni mzima na tarehe ni za leo wapate kufahamu hiyo. Na neno gani la mwisho? Asante sana. Neno mwisho, leo ni tariki 5 ya mwezi wa 3 ya mwaka huu wa 2026. Ni kuambia yote ya Kongo ya kwamba niko hai kabisa, siwezi nikafe bila kabisa kufika adui. Tunaendelea kupiga adui kwa raia yetu ya Uvira, Sud-Kivu yote na Kongo mzima, ya kwamba tu kabisa ngangari tuko imara, na kuambia wengine wazalendo, wengine wakamata wa kizalendo waje kwa wingi kujiunga na unité spéciale ambayo inaongozewa kwa sasa na General Kalembe Delfe Ngoma Nzito. Waje kwa wingi kujiunga ili tuendelee kufanya kama giti ilivyo, kama gisi sisi tuko wateteaji wa nchi yetu ya Kongo, na kuleta tena shukrani kubwa kwa rais wetu Kisegeti ambaye alikubali sisi wa volontaire ambao wako na wivu, wako na nia ya nchi yetu ya Kongo, kuitetelea Kongo yetu nzima, na tunashukuru sana kwa serikali yetu pia kwa kutusupport kwa kila kitu. Kamanda Feka adui, tunakushukuru na natumaini kwamba tukiwa na muda wote tena huo tunaweza tukakutafuta baadaye. Asante sana, tuko pamoja. Sawa. Huyo alikuwa kamanda Feka adui ambaye anapatikana kwenye shamba la vita kwa wakati huu huko maeneo ya Katobo, tarafa la Uvira, akiendelea kupambana na adui wa M23 hawa ambao walitoa taarifa za uongo kwamba kamanda huyu amefariki huko kwenye vita ya Mikenge wakati yeye anapatikana maeneo ya Uvira. Hizo ni taarifa ambazo sahihi na mmetoka kumsikia mwenyewe akijieleza kwenye masafa ya Mashariki Media TV. Karibu sana, na tunawatakia nyote basi kuungana nasi baadaye, na uwe kabisa imara kufuatilia habari zetu ambao ni habari toka kwenye shamba la vita, tena habari za uhakika, tena zenye kuwa na sahihi nzuri sana. Tuite sisi Mashariki Media TV. Tunapatikana kituo chetu kubwa huko Afrika Kusini na kituo ndogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.